lakini kwa hivyo si mgeni kingi hapa sipokuwa majengo ndio siku hizi nyingi hata siwezi jua nilikaa wapi kwa hivyo wajameni nimekuja kusudia hii sherehe ya mtukufu wangu huyu Wesley Mandela yule mtukufu wangu mtukufu wangu kwa hivyo yako wewe jua hivi sasa wewe umepata kuna bwana yingine hapo kani sije ukapata ni wako mimi iko bwana hapa kwa hivyo sina mengi ninafurahi sana kukuja huku ilikuwa about 20 years tangu nitoke hapa lakini kuja hapa sasa inakuwa si Mombasa tena inakuwa kwa Mombasa ingine sasa kwangu nilikuwa kupata Mombasa ingine alimani kwa hivyo jambo hasa ningesema oi kwa mwema simama Huyo orai, yeye ndiye alichukua hii mtoto kwangu. Yeye alichukua mtoto huu. Lakini, nataka usikize, mina dai mwembe mwembe, ilibato. Mwembe mwembe ni laki bada, mina dai mwembe. Ilibato wakati ile, mita dai hiyo. Sikiku bada? Haya basa. Asanteni sana, nimefurahi sana, hata leo mimi napata nguvu kutembelea huku. Kila siku kama niko nyumbani, nasikia magoti huku na uma, lakini kumbe kutembea hapa, ni dawa. Napata kama dawa. Kwa hivyo, asanteni sana. Guru, sasa mimi sikuzaliwa peke yangu. Kevin Kadipo, ana wajomba zake. Na hivyo na dada zangu tafadhalini mahali popote mlipo songeni karibu sasa nawashukuru sana tuko wengi mzee Aganda alibahatika akawa na wana 14 hii ni baadhi yao tu wengine wameshughulika hapa na pale wengine walitwekwa karudi makazini kwani unajua usiporudi utamwaga unga Hapa, huyu ni kitinda mimba wetu, na muona alinyonya sana vizuri, anaitwa Gabriel Agan. Salamu jamboni. Salamu mekaribishwa. Huyu anaitwa Patrick Agan. Mbarizeni. Huyu nae, kakangumbuba pia, George Agan. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Shukrani zangu za dhati kwenu nyote mliokuja kutusaidia hasa kuhakikisha kuwa mjomba wangu huyu ameweza kupata jiko. Nami neno moja tu nitamwambia. Kevin umepata jiko. Waswahili wasema Mke apigwi kwa fimbo. Utamaliza mwenyewe. Asante. Una dadangu anayenifuata. Mdogo wangu. Hamjambo nyote. Harusi tunayo hatuna. Tunayo. Nimefurahia siku ya leo. Siamini macho yangu. Ninachoona Kevin alichofanya ni muujiza kwangu. Manake Kevin mimi ni anti yake na hapa Mombasa anti yake ni mmoja tu ambaye ni mimi. Amen. Nawashukuru sana kwa kufika kwenu. Umoja huu tuendelee kuwa na umoja wakati wote. Asante. Haya, huyu naye ni wifi yangu ambaye kwa hapa Mombasa mimi natoka bara yani. Yeye kwa hapa Mombasa mama Kevin. Habari zenu tena. Habari zenu nyinyi?
mimi mamake Kevin wa hapa, huyu mamake Kevin wa bara. Lakini mimi ndio mamake Kevin wa kweli kweli, yeye ni wa bara. Mama Mandela njoo hapa. Happy to see Kevin and Fiona. My favorite, my son, my everything. Kevin, thank you very much. You made my day. You made me. I don't know. Mama ke Paul aga. Kevin pia ni mtoto wangu. Ni mkubwa. Sasa na wachukua wote kama asanteni. Karibuni nini na wote. Sasa na shukuru sana sana kwa kuchukua fursa zenu ili mje hapa mshuhudie harusi hii ya Kevin. Harusi hii ingefanywa bila nyinyi, ingekuwa si harusi kamwe. Lakini nashukuru sana mmeacha kazi zenu, mkachukua nafasi, mkaja ili kushuhudia. Hiyo ni heshima kubwa kutoka kwenu, nawashukuru sana. Kwa Kevin mwanangu, yeye ndiye aliyenyang'anya usichana wangu. Ndiye fatuoni wangu. Mtu anaweza kumwona yuko Robert, Robert ni mdogo kwake. Anafuata mara pili. Yeye ni fatuoni. Amenitoa usichana wangu. Kwa hiyo yani na niseme najivunia kuwa naye, na navunia yale aliyofanya, na sikuamini kuwa yangekuwa hivi. Ni kwa uwezo wa Maulana na namshukuru sana sana. Kwa hivyo Kevin, wakati umepata jiko, umevumilia sana, ukajua wakati wa Mungu ndio wakati, na umefika. Kwa hivyo mtuze mkeo Fiona. Nawe Fiona, nimekukaribisha kwa mikono miwili mikunjufu. Kwa hivyo mtuze Kevin kama mumeo. Unajua katika Biblia unaambiwa mpende Kevin, mpende mkeo, naye mkeo afanye nini? Akuheshimu. Kwa hivyo Mungu kwanza, kisha hayo mengine. Nawashukuruni kwa sasa. Najua ningeongea mengi, lakini mta nao pia uniruhusu. Mungu awe nani. Asante sana kwa vijana, nashukuru sana. Naweza omba kiwanja itulie kidogo. Wacha mzee wetu atumie kufunze. Tunaona anajua vizuri. Kandele, speak in English. I'm grateful to stand before you, ladies and gentlemen. On this occasion, before me are my sister-in-laws. I'm the uncle of Madame Mercy, Rochelle. You know, Madame had lost her father, and I'm the bona fide father now. Before I talk, I will leave to Mama Aweti Aonge Kidogo. Bwana asifiwe. Kama sijaongea sana, wacha ni introduce ma sisters zangu. Nina ma sister hapa. Ningeomba sana. Niko na masi yako na anti zake hapa. Ningependa nyinyi usimame na upige. Anti si ya masi. Anti zake. Anti Mama Ray, Lydia. Maanti zote wakuje hapa. Habari zenu tena. I'm so glad to be given this opportunity to say one or two things. I'm glad to say that for the Migori people, you found a great lady. A strong and an iron lady. Anatembea kama mwanaume. Anafanya kazi ya kiume. All the times utamwona yuko juu ya stima. So don't be surprised niseme kwa nini yuko kama mwanaume. That's how she is. She doesn't like anything which is going slow. Slow things doesn't go with her. That's how she is. And then even the way she talks,
she talks like a man. So sometimes you might think that she is commanding, she's not. That's how we are. Even me, I'm a teacher, I normally command. Teachers never grow old. Thank you. Auntie Lilian. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Nafurahi sana kwa siku ya leo, kwani Mungu ametuwezesha sote tukaweza kufika wakati kama huu. Nikumtolea Mungu shukrani. Mimi kenye naweza kuongea kama Auntie Akemasi, ni kuwa chochote kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Na kwanza leo nitasema ni siku ya mwisho. Kuwa na Masi kama msichana, lakini nitakuwa naye kama mama wa nyuma yake. Kenye ningeweza kuongea kuhusu Masi na ile familia anayoenda, kwanza ningeomba heshima, ya pili niombe utulivu, na ya tatu niombe kumcha Mungu. Kama kweli anajua ile familia ametokea ni familia inayompenda Mungu, vivyo hivyo uhusiano wake na Mungu usikatike. Na huko anapoenda aende kuheshimu familia ile anaenda. Heshimu mama, heshimu baba, aheshimu mashemeji, hata marafiki zake. Nimesema ni asante kwa marafiki jamaa ambao wametuunganisha. Kuna kikundi kilikuwa kimevaa buibui, kimevaa madera, ingawa wametoka wengine wamebaki. Mama Kesaumu na grupu yako ameenda. Mama Kerehema, simama kidogo. Huyo mama ni mjaluo Muislamu. Hajakataa kuingia kanisani, alikuwa na kikundi chake na kufikiria mliona. Ile kikundi lisimama kwa sababu ya Judi. Judi mnamjua, ni marehemu kwa sahihi. Kwa hivyo natambua uwepo wao hata kama hawaku wameondoka. Hebu huo moyo ambao mko nayo Mungu aweze kuwabariki. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kile ningeomba, nimeshukuru sana kwa siku ya leo. Tunamuombea maisha mema ndani ya nyumba yake, na Mungu amzidishie aishi maisha mema, ajue jinsi ya kukaribisha wageni, na awe na roho yenye utulivu. Ni hayo tu, sina mengi, sababu amekuwa katika mikono mwetu. Akiwa mdogo tumemwona, amekuwa mtoto mwenye hivyo vile mmesikia shangazi yake akisema. Kwa hivyo yote tunaombea Mwenyezi Mungu, Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Kama sijamaliza, nina sista yangu yule ambaye ananifuata, Margaret, ongea kidogo. Hello everyone. My name is Margaret Ajula. I'm the younger auntie to Masi. Now, I'm so proud of her. The reason why I'm proud of her is because she respects God. And there's one nice song that I like singing, and I'll share this with you. It goes, the way of the truth is the best way of living. No one can lead your life for you. But remember one thing, that Jehovah is watching. So do your best to lead it well. Thank you.
So, kama sijaendelea sana. Nikona, these two ladies, I respect them. They are my co-wife. So, Rosemary, I'm getting it done. Hello, hello, everyone. My name is Rosemary Ugonji. So I'm married in the same home with Mama Elsa. And we started off very early when we were still young, and we are still going strong. So we just want to take this opportunity to thank everyone who's come for this wedding. And now to the newlyweds. I'm very happy for you two. And you all look very nice. I'm very impressed. And you know, the journey begins today for you. And just the way everyone is telling you, please, God first. Anything, any decisions you want to make, please put God first. And you'll find your ways will be good. So I'm very grateful. I'm happy to come to Mombasa. I used to work in Kilifi a long time ago in the 70s. And so I'm happy to be back in this area. Thank you. Buenas vive. Uinyo koeru, upako. Again, manoto lor, again, kiswahili. That's what I know. Now, I want to say that I'm very grateful for this particular day. We have been longing for it, and we thank God that it has come to pass. Now, I would only want to tell Kevin that we have given you one of our own and a very special one. Please take care of her. You have been told that, and I'm not ashamed to repeat it. Please take good care of her. And even to Fiona, you are our own, and I'm requesting you to take good care of Kevin. When you take care of one another, is when things will work out. I'm giving you my love, last one, to talk with you a bit. Baby, I love you. Kevin, you're welcome. Congratulations, ladies. You've seen the type of wife we have. Thank you. Shikamoo, Baba. Shikamoo, Baba. Wajua kwa nini naita Babu Kevin Baba, nilikuwa hapa Mombasa, alikuwa niangalia kama bado niko kijana. Ama sivyo? He was our guidance. He used to direct us, go here, do this, and I thank you. I thank you, Mzee. Kevin, look at me. That is my successor. You heard my name, Engineer Gogo. She is engineer. She has taken over from me. This is the old man who made me to grow until I became an engineer. Mzee, thank you very much. And he was the best friend of my father. Thank you. Now to sum up, wakati padri aliemba, tuliimba nyimbo, nitie beri kudili tu, unisame, kuna upendo katika nyumba. Mama, now you are, I don't know, what was the best name, Kevin? Mrs. Kadipo. Mrs. Kadipo, I've been authorized to call you so. Take care. Take care. And I said the other day, you are blessed, and you will be blessed. Thank you so much, ladies and gentlemen. Come on, sir. Good evening, everyone. I'm praying so much. Kwamba yote mnaweza kufika hapa. And, hello? Unanisikia? Aya. So I was saying, I'm very happy that we're all here today.
It's been a pleasure knowing you, Kadipo. It's been almost 7 years ambao nimejuana na Kadipo. Na tumejuana kutoka kifanya kazi GTB. And what I can say is that Fiona, I think that Kadipo has made the right choice and the right decision, although it has taken time. So yeah, I wish you all the best, and may God bless this matrimony. Thanks a lot, yeah? Thank you, my friend. Thank you very much. Short and clear, precise to the point. To celebrate with my friend Fiona. I've known her for a very long time, and seen her move from a milestone to another and to another. And this is a big day for her. And I'm just here to say I love her very much. And I wish her all the best with her husband for many, many years to come. Na tumetoka mbali sana kuja kumsupport. So everyone mwenye ako hapa na washukuru sana on her behalf. Yeah, so mkuwe na jioni njema. Thank you, Cheryl. Mkupi wa maneno, and that's how she is. Welcome, thank you very much. Tutoka hapo, tutoka hapo. Sana sana. Yini mtasimama huko, zawadi kuja tu. Leta tumamini. Uyo maa zawadi kuja mga wakumi mwenyewe. Wakumi mwenyewe. Piga piga, tutumia wengi. Aya, sana sana. Aya, wakumi. Wapiga picha, inapiga steady kabisa mwana mwana. Ndiyo, leto basha hapo, tuende. Wani, ndiyo, tena mos. Yeah, waweke kanundo. Mambo mazito. Haya, asante. Huyu ametoa zawadi yake. Wewe ni mtoto wake, shangazi wake leo anatoa zawadi, dada zake leo anatoa zawadi. Zawadi kubwa kubwa, zawadi ndogo ndogo kwa penzi. Wakati wake ndio huo. Wakati ndio sasa. Tuingie mara moja. Mara moja tujifange. Fanya wa Elsa tamadhali na Togo, mzee ingine ya Togo. Naweka zawadi yetu, tunasonga mara moja. Mama, in your engineer, the money is gift from your father. Now I tell you this person, you have been in my wedding to me. This is the gift to my son. Kila wanaanza kula hapo hapo na mambo ya kufanya. Basi tusimame kwenye picha nao. Geuka geuka uone picha. Alafu geuka ndani bebe zawadi alafu picha ingie. Tuko picha kwa laini. Ah, sawa sawa. Mada sawa kwenye ile yangu pale. Luisa kuna kesi hapa kwa pande za baba. Fanya kwa screen ndio kwa hapa pia hapo kwa mama yake mtaani. I'm going to go to the house.
I'll have that.
We thank you for this day. We could have done it without you. Now, as you want to cut our cake, Lord, I ask you that you bless us. And as we are here as united as one, may you guide us always. In Jesus' name I pray. Amen. Wanaendelea na kukata keki kwanza wanapigwa picha. Wait, speaker. Aya, kaweza sasa kata. Wanaendelea kukata chakula ili waweze kutulisha na waweze ku Masi anaenda kumlisha mume wake kaa kichwa cha nyumba. Vini Flavor Nikalipuia Kami na your boy Mr. T kwenye Nita T. Yes I do. Genesis 2:24, come on. Oh baby, nakupenda. Dunia nzima ijue nakupenda. Kupenda siyo dhambi. Ni mpango toka kwa Mungu mwenyewe. Emula, nakushukuru. Tusuluhishe na ibaki siri yetu tu.